furaha na huzuni kwa pamoja ya kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Assisi TIA. Kwaya hii ilianzishwa mwaka 2013 baada ya miaka miwili ya kuanzishwa kwa jumuiya ya wanafunzi wa Katoliki wa chuo cha uhasibu TIA. Ikumbukwe, jumuiya ya wanafunzi wa Katoliki chuo cha uhasibu TIA ilianza mwaka 2011. Kabla ya kuendelea na yote, hebu tujifunze na tuelewe nini maana ya utume wa kwaya kama anavyoelezea askofu mkuu wa jimbo kuu la Arusha. Kwamba utume wa kwaya ni nini? Ni uinjilishaji kwa njia ya kuimba, na wale wanaoimba sio tu kutumbuiza watu bali kuongoza na kukoleza ibada. Wanaoshiriki kuimba nyimbo takatifu tunaombea waweze kujua hayo wanayotangaza, lakini wayaishi, yaonekane katika maisha yao. Mtu akiona wanakwaya wanavyofanya shughuli mbalimbali kwenye jamii, wasiangalie pembeni, bali watambue kwamba hawa wanashuhudia kwa matendo zile nyimbo wanazoziimba kwenye ibada. Kwaya hii kama kwaya mbalimbali za wanafunzi wa vyuo inapita katika vipindi vya mpito vya uongozi wa mwaka mmoja mmoja. Vilevile kwaya hupoteza watu wake na kuingiza watu wapya kila mwaka kadiri ya mihula ya masomo. Baadhi ya viongozi walioongoza kwaya hii tangu kuanzishwa kwake ni pamoja na kaka Fabian Mutayoba, kaka Cyprian Masawe, kaka Mary Chopius, kaka Frank Hiera, na sasa mwenyekiti wetu kaka Felix Baliandema. Kwaya ilipoanzishwa ilipita katika vipindi mbalimbali kwa ajili ya kujifunza taratibu za uimbaji, sheria za ukwakata, na vile vile mihimili na namna ya kuimba vizuri kama kwaya Katoliki. Kwaya hii tofauti na kwaya mbalimbali za parokiani na sehemu mbalimbali, kwaya hii hudumu katika kipindi cha mpito na kuwa na zoezi la kufundisha watu kuingia katika mfumo wa uimbaji wa kwaya kama ilivyo kawaida. Mwaka 2015 kwaya iliingia katika hatua za uzalishaji wa albamu yake ya kwanza ambayo ilijulikana kwa jina la Alama ya Ushindi. Neema za Mungu, albamu hii ilizinduliwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2020.
Baraza la Maaskofu Tanzania. Albamu hii ilifungua milango ya kwaya hii kufahamika na kufanya kazi nzuri na vile vile kuzunguka katika parokia mbalimbali ambazo imefanya utume mpaka kufika leo. Baada ya hapo, kwaya ilipata platform na kuweza kufahamika sehemu mbalimbali kutokana na album ya Alama ya Ushindi. Mnamo mwaka 2021, Baraza la Maaskofu Tanzania liliamini kwaya yetu na kuikabidhi jukumu la kuandaa wimbo wa mwaka wa Mtakatifu Yosefu kitaifa, ambao ni Yosefu Lilinde Kanisa. Katika kumwenzi Mtakatifu Yosefu hapa Dar es Salaam, kwaya iliyotokeza mara moja ni kwaya Mtakatifu Francisco Assisi ya chuo cha uhasibu TIA. Wametunga wimbo mzuri unaoenzi na kukumbusha namna ya kumtumia Mtakatifu Yosefu katika maisha yetu. Na walikeni nyote karama tulizo nazo, tumie karama zetu enzi fadhila za Mtakatifu Yosefu, kumwomba Mtakatifu Yosefu atusaidie katika kila hali, na kwa njia hiyo tutakuwa tunakoleza maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kiroho kwa jumla. Asante. Hayo ya Mungu, kwaya yetu pia ikaaminiwa na kualikwa katika sherehe za miaka 50 ya upadrisho wa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo iliyofanyika hapo hapo Baraza la Maaskofu. Tulipata neema ya kuwa kwaya ya Kikatoliki iliyoalikwa katika mkutano wa Baraza la Maaskofu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuandaa albamu ya pili ya Yosefu Lilinde Kanisa kwa kuenzi makuu ya Mungu ambayo inashirikisha nyimbo mbalimbali zenye kumsifu Mungu na kutaja makuu ya Mungu. Inapoadhimishwa miaka 10 ya kwaya Mtakatifu Francisco wa Assisi, hebu tuwasikie mababa wanasema kipi kuhusu miaka 10 ya kwaya Mtakatifu Francisco wa Assisi. Furaha kwamba vijana wako chuoni na wanajishughulisha na mambo ya uinjilishaji. Tunaamini kwamba upendo wao kwa kanisa na kwa Mwenyezi Mungu utadhihirishwa katika maisha yao, sio tu kwa kuimba bali kwa kuishi ujumbe wa hizo nyimbo wanazoziimba. Ninayo pia furaha ya kipekee kwamba wanaadhimisha miaka 10 tangu kwaya ilipoanza. Na miaka 10 ni umri ambao ni ya kumshukuru Mungu. Ndio mwanzo pia miaka mingine 10 na 25 na kuendelea. Napongeza kwa kufikia miaka 10 na tarehe 14 ndio wanaadhimisha miaka hiyo 10 katika kwaya. Jambo moja ambalo linatofautisha ujana na utoto na utu uzima ni nguvu. Wana nguvu, na katika ujana wao kazi kubwa ni kuelekeza nguvu hizo katika maisha ya mafanikio. Basi leo kwenye kwaya wale wameimba kwa nguvu, nimeona sauti ya 4 ya 3 pale wamefanya kazi nzuri, na ya kwanza na ya pili nao hawakuwa nyuma. Kwa hiyo unaona kuna nguvu, kuna ujana, na hii ni furaha kwa leo kwamba ujana wakiimba kwa ulegevu ama kwa uchoyo sio nzuri. Ila basi miaka iliyotamka ndio miaka yenyewe ya ujana. Wamedhihirisha ujana wao na nguvu zao. Tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Tunapoadhimisha miaka hii 10 ya kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Assisi TIA, ni neema na kumuomba Mungu aweze kutujalia kushiriki jubilei mbalimbali na tunakoendelea. Francisco wa Assisi TIA. Miaka 10 ya TIA, tunaimba kusifu, kutukuza na kutakatifuza makuu ya Mungu. Chereko, chereko, tunaimba, pia tunasifu, kutukuza na kutakatifuza. Tunaimba kusifu, kutukuza na kutakatifuza.